Wanyama wanatusaidia kwenye maisha yetu. Maziwa na mayai kutoka kwa ng'ombe na kuku. Na punda abeba mizigo mizito na wanafanya bila malipo. Kwa hiyo tujiulize, tufanye nini kuwalipa? Tunahitaji kuwalea vizuri kwa kuwaonyesha upendo. Wakiumwa tuwape dawa, wakichoka tuwape pumziko. Kama sisi wanahitaji maji, chakula, uwanja wa kutembea mchana na sehemu salama ya kulala usiku. Usisahau wanyama wanahisi pia kama mimi na wewe. Joto, baridi, njaa, kiu, wanyama sio vitu. Tukiwafuga tukumbuke wanyama, wanyama wanahisi pia. Wanyama wanatusaidia kwenye maisha yetu. Mbwa alinda nyumba zetu na ndege wanaimba nyimbo. Nyimbo nzuri kila siku na wanafanya hivyo bila malipo. Kwa hiyo tujiulize, tufanye nini kuwalipa? Baadhi ya wanyama tunahitaji kuwapa makazi. Wengine wanahitaji sehemu asilia ya kuishi na kutembea. Kumbuka, maamuzi yako na vitu unavyofanya vina athari kwenye maisha ya wanyama. Usisahau, wanyama wanahisi pia kama mimi na wewe. Joto, baridi, njaa, kiu, wanyama sio vitu. Tukiwafuga tukumbuke wanyama, wanyama wanahisi pia. Usisahau, wanyama wanahisi pia kama mimi na wewe. Joto, baridi, njaa, kiu, wanyama sio vitu. Tukiwafuga tukumbuke wanyama, wanyama wanahisi pia. Like this video and want to watch more? Yay! Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters. What are you waiting for? Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.